Jenoso yake anaenda maandamano. Atujui next watakuja na nini. Tulisema hawa watoto ni dangerous. Na wakusikia. Ukizona mtu anaenda maandamano na kuna jenesa yake. Unaona vipi huyu anafikia nini? Ajali. Amekubali kila kitu. Ati mimi mmoja niende maandamano. Nimejengeza yangu siwezi. Siwezi bwana. Siwezi. Yaani nifanye maandamano na kuna jeneza. Bwana sijui next mtu ame mtakuja na nini? Mimi sasa naogopa. Hii maandamano kwa tunataka maandamano sasa hii ni hatari. Hii metu, mimi kama most imenisinda. Ai. Jeneza. Maandamano. Na wajali kwa barabara. Na amekaa kwa, yani unafanya maandamano, umeweka jeneza, na umekaa kwa jeneza hapa. Bwana nyingi ni hatari. Na kwa kila mahali, sasa ujui utaongea na nani, uache nani. Mimi kama mimi mmoja nimesema nimeretire kwa maandamano. Mimi nimeretire. Nimeretire, maandamano mimi nimeretire. Na amuka asubuhi, wacha nikuwe mwoga ni hizi siku mbili. Mimi sio muoga, mimi sio Gen Z. Si ni kweli? Wakuna ujuzi kuniliko. Wewe kitambo zaliwe. Usione mtu anafanya maana kuna jenesa yake. Kenya. Kenya. Mimi sio muoga na pia muoga anaishi siku mingi. Mimi sio muoga. Huyo ni mwende mazimu. Ni mwende mazimu. Hao ndio wa Gen Z. Sio mimi kama mmoja ya kababa. Leo nimeona vitu mbili. Ya pili leo nimeona sura yenye Raila Amolo Odinga ametoka nao nje. Bwana mchunge. Mchunge. Baba anarudi. Tuesday inakuja, Tuesday inakuja. Chonga. Raila Amolo anaanza kwa maandamano. Yaani nimeona baba ametoka kwa nyumba, macho tu. Sambas. Hapa ni kubaya. Mchunge baba anakuja. Baba anarudi. Bwana nimeona Raila amekuja bwana. Baba amekasirika mbaya sana. Na tulisema asiongee. Tulisema asiongee. Na baba hivyo hivyo tu. Tupange sisi tutaenda maandamano ya wazee. Gen Z waende. Wazee pia tupange yetu wazee. Jo hawa watu wako na experience mingi sana. Wanatumia tear gas na watoki. Yetu ni kwenda tupua tear gas. Chua! Hakuna kumoja. Yana wanatipua tia gas na wako tu wamesimama. Namuta tia gas. So, Kenya imefika mambo tusianga, ukabila ni tuachana nani. Ukisikia mtu anasema so, mimi ni mtu wa UDA. Mimi ni mtu wa Azimio. Piga ngumi. Ukisikia mtu anasema ati mimi ni mjaluo. Mimi ni mluya. Mimi ni mkale. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu. School fees ikipanda imepandia kila mtu. Sasa wa Kenya wanaumia. Ijui mambo ya ukabila, kila mtu anaumia. Sio ukisema sijui mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Jaluo. Sisi wote ni wa Kenya. Na Ruto ukiona watoto wakizidi, Ruto ukiona watoto wamezidi. Uza Kenya. Uza Kenya. Kila mtu pepe pesa yake. Ahame. Ahame. Uzia tena ila tutanunua. Auzia na ila. Tubaki na nchi yetu. Atujui bwana. Kama leo wamekuja na sanduku. Jeneza. Yaki. Tujui maandamano ya next. Watakusijua atakuja na Mungu. Sijua atakuja na satani. Atujui. Kama na stage watajimba wakabu. So. Wakenya wanaumia. Watoto wanakufa. Watu wanakufa na waongei kwa menyamaza. Wakikufa wasita wanasema ni watatu. Wakikufa kumi wanasema ni tano. Wakikufa mia wanasema ni 50. Nifika sisi ni wajinga. Ukisindwa na Kenya, Kenya was the way. Mimi nitaenda Nigeria. Nijifunze kisungu huko. Na Obama Kenya wengi watu, maybe sisi hatutaenda mbali. Mimi tukienda mbali, tuende TZ, kuna Kiswahili. Na turuke pia.
tuende Uganda. Lakini president ya Uganda na ya Kenya ni kama kitu moja. Museveni ndio huyo pia ni mwingine. Na hata ndio wamejaa Kenya, unafikiria tukuwengi Kenya? Ni hao wamejaa Kenya. Watu wetu wanaenda Qatar. Asante sana Mr. Speaker. Tafadhali.